Sitaki kutaja watu wengine vile Kwenya amesema. Na sijui ni kwa nini Kwenya anafikiria mimi nitataja watu wengine. Sitataja mtu, lakini ningetaka kuomba mheshimiwa Kwenya na mheshimiwa Faith Gitau milele wakuwe watu wa kuongea ukweli. Sio? Manake mimi nitasema kama mheshimiwa Gachagua, hakuna haja ya uongo. Gavana wenu akienda huko kajaribu kuonekana na mwigo wake. Aliaga kurugia metalina kuu akiwaga ati nyu mutire na thina. Miaka yote kuhudhuria miaka tano warusi ya nyishu ragira migunda iria ya iria ya nyu tikinyaga deri farasi zote ni rugamire ginyano murai na odona ina poti uru yuretio guo no kimemioka kuria no hosana na haleluya. Na kada mu batali.